Naam, tuzimulike habari upande wa siasa mtazamaji. Mimi ni Official Rose D, hii ni Bao Media. Karibu subscribe, share, like, ucomment. Sempeke ambao utajipatia habari za udaku, habari za michezo na burudani, habari za kisiasa. Leo bana, Mange anatoboa siri kuhusiana na Tundu Lissu kwamba kesi yake ya uhaini kupandishwa mahakamani siku ya kesho. Chadema wawataka wadau kufika mahakamani. Ni siri gani ambayo Mange ameweza kuitoboa kulingana na taarifa hii ama kulingana na mjadala huu? Basi ambatana na mimi. Inakuwa ni story ambako pia inaleta mjadala mkali sana na kuibuka tena kwa maswali mengi mara tu baada ya kutangazwa kuwa kesi ambayo inamkabili mwanasiasa maarufu kutoka nchini Tanzania, Tundu Antipas Lissu itaendelea siku ya tarehe 9 mwezi Februari. Habari hii imeibua hisia kali sana katika mitandao ya kijamii, huku wafuasi wake wakisema kwamba Lissu sio mhalifu, kuonyesha mshikamano na kupinga kile ambacho anakiita kesi ya uongo. Katika maelezo ambayo yalisambazwa na mashabiki zake, Lissu amepewa sifa za kuwa mtu mvumilivu, mstahimilivu na mwenye hekima kubwa sana. Wapo wanaodai kuwa msimamo wake thabiti umemweka kwenye vitabu vya kihistoria na hata kuibua changamoto kubwa kwa chama tawala. Mashabiki wake pia wanasema kwamba Lissu amekuwa chanzo cha hamasa kwa kizazi kipya cha Tanzania kusimama na kupigania haki zao. Kauli za wafuasi wake kiukweli zimeendelea kusambaa mitandaoni zikieleza kuwa Lissu ni mtu muhimu sana, lakini amesimama imara kwenye upande wa kisiasa ambaye amefanikisha kuibua makosa ya kisiasa ya wapinzani wake. Wengine wanaona kuwa kesi hii ni jaribio la kumdhoofisha kisiasa, lakini badala yake imekuwa chanzo cha kuimarisha taswira yake katika kiongozi jasiri. Lakini kwa upande mwingine, wachambuzi wa siasa za ndani wanasema kwamba kesi hii ni kipimo cha uthabiti wa kidemokrasia nchini. Wako ambao wanaamini pia kuwa matokeo yake yatakuwa na athari kubwa sana kwa mustakabali wa siasa za Tanzania, hususan katika mjadala wa muungano na nafasi ya vyama vya upinzani. Mashabiki na wafuasi wa Tundu Antipas Lissu mpaka sasa kiukweli wanasubiri sana kwa hamu siku ya Februari 9, wakiamini kuwa itakuwa hatua muhimu sana katika safari ya kisiasa ya mwanasiasa huyo mkongwe. Na mitandao ya kijamii pia imejaa mijadala ikionyesha jinsi kesi hii ambavyo imekuwa gumzo la kitaifa na kimataifa. Swali kubwa ambalo linabaki ni kwamba je, kesi hii itaendelea kuwa kikwazo kwa Lissu au itakuwa chanzo cha kuimarisha zaidi taswira yake kama kiongozi wa upinzani na sauti ya haki? Dunia inasubiri kuona matokeo ya hatua hii muhimu ambayo itakwenda kuchukuliwa. I think so itakuwa ni siku ya hapo kesho. So Bao Media pia tuko active kabisa kufuatilia muendelezo wa kesi hapo kesho Februari 9, nini kinakwenda kuamuliwa. Na tamatisha kama ifuatavyo, tutakutana tena wakati mwingine katika kupata muendelezo wa taarifa hii.